Today's video is about Bado Naomi Wanjau, so let's go straight to the video. Zake tu zilakwaga tu perfect. Yani ule mtu aliamua fanya content yake real. Asijali na mtu asijali kuhusu opinion yake. Mimi nampenda juu ako real. Yani ana mambo mingi, ako simple, anafanya mambo yake, anabamba. Yani hata hawezi kuwa copy, hawezi mtu hawezi copy styles zake. Sasa hii ni Valentines Edition. Lava to be gominas at a climax. Aya. Wadi Moya Wadi Mambumbaya Moya Evete Zunge Even the government agree. In pure entertainment. Pure entertainment. I couldn't have a mumbaya. In entertainment only. Entertainment based content. Aya, sawa, hiyo ni ya leo. Kindly subscribe, share. Watch in hizo videos zingine, shukrani.